Bismillah ina za utazina diliza kwa jina la Mola kwanza ndilo ninaloanzia. Pweke Mola subhana hana baba wala mama wala hakuza mwanana wala hakuzaliwa. Ameumba samawati bila ya kuweka miti, akaumba na mauti kwa viumbe wote pia. Ameumba waja wake waume na wanawake wafanye ibada zake hapa katika dunia. Asiyemjua Mungu atangu hapa na tangu, akafuata wazungu huyo kashangamia. Asomjua mkwasi akafuata bilisi, akaona ni nafasi kesho atateketea. Kipenzi chake jalali ni Muhammadi rasuli, ufunguo na kufuli dhamana ameachiwa. Twamshukuru Mwenyezi kutujalia pumzi, tuko juu ya ardhi Mola twamshukuria. Twamshukuru Manani kwa kufika Ramadhani, bado tuko duniani nasi tukaipokea. Ni mwezi wenye neema, ni mwezi wenye rehema, mwezi wa kutenda mema sasa umetufikia. Karibu mwezi wa toba tulikuwa twakungoja, kadhalika twakutaja leo umetufikia. Karibu mgeni mwema mwenye kheri na heshima, waumini tunasema twasema twakupokea. Ni mwezi wa maghufira, ni mwezi wa mshara, hulipa walio bora wanao unyenyekea. Huu ni mwezi wa kheri, ameuleta kahari, tufunge kwa tahadhari, tupate kupokelewa. Isilamu tufungeni na swala tuziswalini, ilahi Mola Manani aweze tughufiria. Ni mwezi wenye amani, alokishusha Manani kitabu cha Qur'ani hapa katika dunia. Si mwezi wa kusemana wala kusengenyana wala wakue kwa ngoma, Mola amekatazia. Mwezi una akheri zake pia una shari zake, jamani tuziepuke tutakwenda angamia. Kuna wengi majeuri Ramadhani ikijiri, wanasingizi angiri funga wanaikimbia. Hawapati na matungu wakamkumbuka Mungu, ghururi za ulimwengu ndo zimewatawalia. Ramadhani ni neema kwake Mola subhana, riziki kila namna Mola anatushushia. Ni mwezi wa pembejeo kwa mema tuyafanyayo, kuomba tuyatakayo kwa Mola wetu jalia. Tumeletwa duniani wanadamu na majini, tuswali na Ramadhani tufunge ikiingia. Na yule aswamini akamwasi Manani, ajue yu hatarini siku ya kufufuliwa. Wapendelea ushiba matumbo yawe makubwa, Mola hata wapa toba na hata wasamehea. Na wausia wezangu tumkumbukeni Mungu, ghururi za ulimwengu zi
sitakuja tujutia. Tukumbukeni kiama siku kitayo simama, ujue matendo mema ndio yatayo kufa. Amali zako za kheri zitakwekea kivuli, uokoke finari usije ukaingia. Siku iliyo mzito tusijepata majuto, Mola tokoe na moto tusije tukaingia. Na ni siku ya neema kwa wale watenda wema, matunda ya ukuvuna peponi kwenda ingia. Na ni siku ya hasara kwa Mola wala mkera, Mola tupe maghufira siku ya kiuna nja. Sasa hapa nasimama tuombeni kwa Rabana, atupe hatima njema akhera hata dunia. Swala tupokele, funga tukubalie, peponi tukaingie bila ya kusailiwa. Mimi msoma shairi Khadija binti Umari, na wageni kwa kheri tandale linatokea.